Waangalizi watukufu wa Facebook FM Muhammad namna mjionao imakatianu ngajiunda na stadi ya Bomera baina ya ekipi ya Volca na ekipi ya Ella Club ya Mitsuje abenge yinu des championnats hadaraja ya D1 abenge aussi quoi leo ekipi ya Volca Club ya Moroni na na ekipi ya Ella Club ya Mitsuje wawe bahana ugaba huni stadi Bomera aussi quoi leo abenge amande namna mwanao mpira mwendelea touche a faida ya Volca Club touche a faida ekipi ya Volca Club touche ya Paris au mpira wa uhamisho wa Musnad sababu wewe wa ukawa jao fanya mkini wa vimao hizi sabu na ubima ze darubini za hao mpira mwendelea na chama hifa ya Volca Club ngonu namba 12 utanchenga ni kama nyanya namba 16 mpira mwendelea Mchino Rimadiani baina ya Heshe Dayari yaani ya central wasili le goli la he Volca warao ngwa chezao wechi na taraju na uamini haku ya defy Baker gena mpira haureme Baker haureme ama urejeziwa Heshe Itswani defy ya he Jasem ya he Elan Club samani mpira udungi yanga wendele yao Jaula Jaula haureme Armanda Aunika Mustakim. Ok. Les gens sont bonnes. Bonnes, Yazida. Yazida. Hamza kwa jaele wa ukaa ye Volca ni wendao mwendao hema ya nemidu ya mungu wanangu wa nafasi ashulani watezao hankuwa hankuwa rumale goli lao isababisha ompira ubaki undushi wanza ompira uwona oh Bomer gardien debi Bomer gardien debi Zahid Obe haku jenando Cenko Mungono hama ya klub na haku aja Tanga ya Okaya Kodingoni haku ungu wa sabu hao manama Stefan Kale Tosh Kale ika owe hii mungoni mae mabite ruwaya na Tosh hafaida Ela klub Ya mituje Ya musu Touche. Rehanya mapada ya jaune ya majimbani eh wangalizi wa Facebook FM mtazaji wa Volca tush baile wa ukaibidi ya uhunsa nya mpira ama kejakiri kale amjia majimbani kabisa tush ikao wajaunge falikiu au faliki arumale goli la he ye Volca Club mpira ulawa mengo milina mbili 22 naonesa ukaya kabu hakabu baina hizo kibzo bili za dakika ikao sazende araha kabati yenga wazima washinda warambua ukaya gardien le ujo si mpira ikao re mahapu araha kabati ya pulwa araha kabati ya pulwa ni namna leo mpira udugu yanga endelea rasta rasta ya Elan Club haureme au nika jaula jaula wa Elan Club ngina mpira
jaulange na mpira haureme kombora maureje ziwane defy ya Volcan Club nambari ndaru haureme wa hela libo wa Volcan Club mpira usilishiwa et défend ya un club auto au là ça touche Hamza Atawa touche Manyasi Hamza Manana Stefan Hamza au là ça touche Swaba Hashape touche le nouveau roi Tony Macheko et Gaga Donguna mana un kaumulia ngona ngona chama il club zero Tony Male goli la bomba et défend ya au naval kumi na nne wa Volcan le nouveau kabisa atachenga au ni kama nyanya nambari 22 Genuo, Volcan, Bimbo, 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 ya huna marisi za tala tosh sawa gawo haina jani tosh wa sana wanza wa hizi mpira tosh afaide ila club ya mituje ya yao mpira ndio aonika gabi gabi sababu hao hakuwa rumali goli lao mustakim au sidi shakale ila club wa no mpira halat halat rengeshe fubanza ubi halat arumai bafu afaide ekipi ya somahani ya ila club me au point Alat Safaide équipe Elan Club. Alat Safaide Elan Club. Message Wahari Wahari Manama. Si on veut que les autres, Madame Gouna, mais les deux, tout à l'enfer du foot. L'Indien a remis en valise ou refait ce que ferme. Les embarques, nous allons marcher à la main. Nous allons marcher à Aina zuri jani buzumbi ni kabati mguu yake sefi demani nayo. Kadusu kila mbi hata kwa hata makatiani. Hata kwa hata. Gavin de Ville Salima. Wewe Volcan Club. Aureme. Salimu harajaji wao mara mbili. Mpira anga wendeleao. Wendeleao. Na manyasi Mungu ni kao mtangazaji wa dunia web. Kao afanya makazi ya ndani Ulaya za nchini. Ukibitisha ukange batuma na si na mbele ya habari na huku shuhudia maisha mema maisha mema na dola njema ijobu wa inshallah na wana na riziki halat afaida ekipi ya Volcan Club na mna wangu wa juhudi yao wa hayat hadi na mbele ya mwanama Ricardo Yasin mpira udugi yanga wadili ya ODR haureme kumbora kabisa haunika dani dani wa Volcan Club dani ama jaula hamba tibungu ya rendao haurejeza ili hautawa hasara Bakir Bakri haureme haunike manyanya nambari 17 wa Volcan Club Gavin de Ville Salima wa Volcan harejesi wao haunike nambari 14 wa Volcan Club mpira angawaendeleao Bakri haureme haunika Daniel nambari mengo mili Daniel Genuo Daniel Genuo haunika Chenko kapiten Chenko haureme ama habo wao nambari 10 da Ruwa Elan Club Piranga wendelea o nambari mengo midi na shenda wae Elange na mpira nambari mengo midi haunika Koke nambari 6 Koke haureme haunika Mustakima Mustakima nambari 11 Elan Club jaula haureme amba kopira ula wabende yani jaula wae nuruwadua mkini bala abe hadua nuruwazi nuruwazi haile wauka yao mahalasa ni moya niyo No mahala ya kaya, eka adori ngasua bahamanda shila Fayumki ni ya hunde riziki Ukaba nuu nchidomburu inu riziki Inu riziki Inu riziki Mwona ila ila ya huwa komoro Pira duso ni Pira duso ni Goli bahati Goli no bahati No bahati mwana mawabe Ama hata kwa hata mpaka daba ha Baina ya mse Volcan Club na na mse Elan Club Machika honga indili yao harma ye malambu Alkura Bomera rantida unumoroni Mpira udungi yanga wendili yao Irman nabari kume Haunika Koke nabari sita wa Elan Club Hatia nchenga Haunika nabari mengo midi na shenda wa Elan Club Zela ya urenge foto wana Pira uremuma ama Garden de Ville Salimo haurenge haunika Dani nabari mengo midi Wa Evolka Dani hatia nchenga Haurenge zae mwanyanya Gifai
Wahi Volcan Club. Mwana wa Stéphane Mwene wakaya Pera mwede leyao Mwana nchili jila kika kawaniga Wado norenga Pera Norenga furwa ya Tush Tush hafaida ekipia Elan klub ya mitsuje Wakaya umandoni mdwa kawona ama Tush Nambari mdaru wa Elan klub Uweho ila tush Haibeha Sambu wene wakada kita nchashi Tush ya saya Ya Elan klub Wato wimba liye Ye bari di inji Wengi hama ni namna mwenao Mpira Mwona Elan Club Ordini zedi fany Avre mme usisi Mpira mwenye Shindani wa shehi chwa Nambari Halatu Halatu ya faidi kipia Elan Club Jilana Haunika Mpira Jaula Mpira Mpira Najani Jaula Haurenge Haubahasa Harulia Haumutarati Muhabiri Hausidishia Eraman Tush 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 Hafaida Yahe Volcan Club Tush Yahe Volcan Club Tush Yahe Volcan Club Rejezuwa Pera, mwendeleo nambari 10 na milio he Volcan Club. Mpira ngo hatwaru. Utolwa heshe hitwa. Jaula ngenuo, jaula wa ela. Jaula. Hauni kemanya. Hamza. Nambari ndaru wa ela hauni kemanya. Mpira, mwendeleo. Nguhisi kipu mbili ilona ujezi jome ukaya heni wangu washindo wa wasuili ugoli ni hashebe hatingi yombi havenge ye mpira wala watu ushi makatiano hafaide ekipi ya Elan Club nguhisi kezi janibu zombili zinu kipu kuu zilio haruma yansi hatu habenge yeye ni mwanu waone sawo ujizi jome walonuo harumeshi wanzasha bomera habenge yeye hamadi na mnamunawe wanachama wahe Volcan Club nana ye Elan Club helu watezao lebol etushibewa haurejezi za Garden Derby kwa he Volcan kurangwende leo Mpira Tush hafaida ya Volcan Club Somahani ya Elan Club Tush hafaida ya Elan Club Renge Haman Dinamna munao Ko Shiwanzanga wajua kali Wajua kali Kwa Cheko, Captain Cheko, Hatan Chenga, Haunikamanya, Baba Haunikana Bari Shenda wa Volka. Ah, Edifai, Elan Club, Bamba Wanu Tidaban. Strangle Leo, Pira, Hatan Chenga, number Kumanabi, Ela, Volka. What's the Kale? Kale, how very high shape? Kale, why Elan Club? Rasta. Masta hauni kimanyanya jaula Jaula hauni kimanyanya Wasili mustakim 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 Wana Pira mwende leo Elan Club mwono Elan Club Elan Club mwono
Touche à Faida et l'en club. Yami Tsuje. Touche. Hamza aussi, c'est. On peut l'angoir au mal, le bungala là. Alaki. Alaki, ben y a calé. Na baker. On nous a tes adjoints, Julana, on ro. Warambulana, on. Wesi na zungu zungu itoka ulionzi haukaanga sina muda banu lua kao ulatishi ya nazenzia bakeri ya ruhe harumae ela ya jihunde harumae volkan mutu mutu umpira usirishi wa edifan ya volkan club ulimambia luka elada nku ilo banu ya luma shababi. Ma shababi kao aina mdungu jiami ni heze mvuzahe. Banda e technique yita wao shanga muamini ya ukaya haina mzima banu wa amini horumia umduwa hahe ni ankli ya hahe. Kale kale ureje ijaula usindishia ya zaidi ya zaidi. Au Béchia. Touche. Afaïda, Elan Club. Eraman. Capitaine Eraman. Wa Elan Club. Au Béchia. Kale Haka Wissa et chez toi, Kedjakiri Baba. Au Béchia, Tchanko. Tchanko. Tchanko, Arime Labousi. On pire en Kazizi ou à Kabisa. Ou à Niliwao. Ou. Wa Béhuam Kassi, Manama Stéphane. Ola Azalina Barishenda, Ikaola Jurim Zamani Wahe, Enfant de Comor, Yavufuni, Nejana Mwedambio Kabisa, Yem Julihani Hadisani, Julihani Harma Mwedambio, Makatianu Hatsawa, Wangegi Harma Volkan Club, Harma Champion Ayo Mahon, Abogo Pirangu Nadani, Nambar Mengo Midi, Wahe Volka, Aurejeza Baker, Bakri, Ama Yani Kale, Hamtini Amna Kale. Hamchini ya mna harufu, umsababisha. Mbesaji yao nesa ukaka itula dhimu. Yani ya wei wa armazi nisabu. Vila nga wedele yao Ochenko. Aonika ama urejezi wa. Urejezi wa kabisa wakatika we Elan Club. Yema, yema mitiridi wa Elan Club wa parao watezaji wa rohe. Wasinjie haruma mgala. Wakatika wa haini saya. Waja wanzao wa kiebaho. Ya mungu wa nisabu wa baha. Hafaida ya Elan Club. Nambari nne wa Elan genu wa unika nambandaru. Nambandaru haule mme hausisi. Hamadi namna madunge matala zuzuhi manyasi obe Rashid. Kaya mpila mwendele ya ungo hatuwa rarima ele goli lahe Elan Club. Mpila ungo hatuwa. Tchenko, Tchenko, capitaine, Volkan. Abo hao, Nedifai. Pirango de Léo. Pirango de Léo, Nambar Kumenandar. Ou elle, Haouni Kemanyanya, Nambar Shirini Nashenda. Hao Tendeza. On prend Wahatoua, on met le goal de Volkan. On prend Wahatoua. Gardien de Biautria, on m'y honne. Nambar Kumenambilo, Volkan et nous. Atanchenga. Atanchenga. Genuo, Aonika, Tchenko, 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 Nambar Shenda, Volkan. On pira, on hatuar, harma, le gola ela, on pira hatuar, nambar shenda hachanchenga, hachanchenga, aïe aïe aïe, corner, hafaida ya ekipi ya Volkan, corner, hafaida ya hai Volkan club, corner, hafaida ya Volkan, nambar sita, wa hai Volkan, ule mme hausi, on pira hatuar, on pira, aïe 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 aïe. Manyas Mustakima, Hapua, les têtes. Shange Jabira, Harmel, Golne, Elan Club. 22. Edifai, Elan Club, on nous. Aussi, c'est Buhari. Nambar Koume. Elan, Haunika, Nambar Koume, Nandar, Haunika, Manyanya. On prend le Hatoir, Harmel, Golne, Volkan. On prend le Hatoir. Haunika, Manyanya. Edifai, il y a Volkan Club, on va voir Nitsidabanu.
wanti da banu kamguhis zekipu zombile ni wandu wa wasulio golini hemanyanya shebahat ya utiele goli yode asalia harmaze janibu zombili sheni wa ni wandu wa wasulio goli juha shebahat ya utiele bi dulu zero harmeshi wanza shabomera avenge hamadi namna munao elan club elwate zao ele boli Esse qual é o touche a faida e a volta touche bem ó tudo lá quando ele é o remo se siva armei de faia volta o novo não parece ter o revolta ninguém o atingenga a única manhã diar a hora de zé garden de bisalim bakri o revolta a única manhã bem a única manhã Chenko, capitaine. Atachenga Haranza, Chenko. Haunike manyanya. Nambari 12 ya Volka. Mpira ngoona. Ikipe ya Volka ngoonuo. Ili hao. Nambari 10 ya Volka ngenuo. Ai, afanya. Touche. A faida é a equipe a Elan Club. Touche. A faida é a equipe a Elan Club. Pirangonileau. Tolo, na marchinha, o Ela, o Volcano Nuo. A única Chenko. Hautini, na marchinha, o Volcano. O Pirango Hatua. Garden de Biaurengue. Jaula ngenuo wa hela jaula haunika emanyanya pale ka jaula ngano haunika ekipia volka wa urenge haumaki na polev orjezeza edifan ya he volka kulod nambari 10 na ndaro he volka ngenuo mto tanchenga haunika nambari 22 wa volka haunika manyanya nambari 4 wa volka ngenuo haunika nambari fukare chenko Elan Club Orenge Babo. Nambari 10 ndaru he Elan haunike manyanya. Haurejeza nambari ndaru wa Elan. Nambari ndaru wa he Elan. Watanchenga. Touche a faida ya Elan Club. Touche a faida ya Elan Club. Nasi omambia ni ukaya zejani buzombili kabat simru ya tesefile hemanyanya hata kwa hata rangu da hunu stadi ya bomera hata kwa hata wangalizi watukufu he Facebook FM prengu hatuwa ompera ula wavendu hafaida ya ekipi ya volka ka hatuwa harumele goli la volka vendu Vendwe Kwa ushi wanzani ngabo juwa Kabisa idema na imapiche kao Kamtushinda mayaona Haundro Kaele juwa ngilo hawinji Harima ushi wanza Nambari 12 Wahe volka ngenuo Hautinia Nambari shenda Ayayaya Gardende biwa he elan kule bunge nuo Gardende biwa he elan genuo Habisha rasta garden de bi rasta haunika emanyanya mustakim wa ela mustakim haunika emanyanya rejizo mustakim hautianai rasta ngenuo wa ela club rasta haurejiza garden de bi wa kipia ela club Mpira nguha tuwa Edifanyi wa utowa Basta, hawanika gardendebi haure mablata Tush hafaida ya Volcan Club Tush hafaida ekipi ya Volcan Club Nambari nsanu wa he Volcan haweha Haweha Hawanika nambari 22 wa he Volcan Hawanika imanyanya nambari 14 wa he Volcan Hawanika nambari 12 Haurejezida 14 wa he Volcan Nambari 14 ngenuo
haure me pira ngo sho sho chom du to lo rasta abule gardien de biaure ngi rasta wa elan club gardien de biwa elan club ngi no haure me ko bora hausi so wari ki di fay ya volcan club auto wa touche ha fayda ekipe ya volcan touche touche wa number sita wa halat number sita ha come ya ngarjo spikila me ilame ilame ama somhani la touche kaya touche touche wa ni elan club Pirangoneliao Halat Onya si Jaula a comelo no na Janawa he Volcan Club arbitre Havuzia e Halat Jaula ngone na urema ila confra Jaula wa Elan Club haure me futolwa tolwa na equipe ya Volcan Pira Chenko, how Kazwa Chenko, Umpira Nambarshenda, Nambarshenda, Ayaya, Haru Mazilan Tabu, Nambarshenda, Hevolka, Haru Mazilan Tabu, Radosu Tirambe, Orge, Afai Dayaki Pia, Elan Club, Biamituche, Pira. Pira ngone leao Pira ngone leao Jaula Ola de Mwanyasi Rasta Hala Zobonsi Wa Elan Club Rasta Hala Zobonsi Wa Elan Club Ka indi di fan ya Elan Club Mwanyasi Rasta Pira ole mwa Mwini kwa Mustakim Mustakim, how tiny my yanya, Ola Jaula, Umpirakator, Ayaya, Umpirakator, Harma, Le Golila Volca, Umpirakator, Harma, Le Golila Volca, Umpirangone Leao, Chenko, how tiny my yanya, Chenko, how tiny my yanya, Umpirangone Leao, Nambarishenda, Wahe Volcan, Utsuru Harma Zilan Tabuho. Orge a failli d'équipe à Elan Club. Orge a failli d'équipe à Elan Club. Bayam Tsuje. Ka Nambarishenda wa équipe. Wa Volcan Club. Wutsuba Kishi Hogolini. Ha Elan Club. Abenge wa kati unum na pozimtit. Il dit que les juangi locales. Le juangi lokali armani shiwanza abengi makatiano albitra vuzia ili uone sambabe ukaye makatiano marco o havuzia ya ukaya ni posdo yani mvumo waono maji haluha ya kimpira samba posdo ukaya le juanga liremao le juanga jana hajana uhamishana na shakomera aukasi siti mabima milenje shambuele wa ukaya namna le juane le joto lilongu masiwani ngekiasi wao hazivimo 38 kwenda 39 za joto jinji na abo dele jua wilo haukawa usinde uhara yao haina iwalo wakati ulu yo alama ukale jua ngilo jinji kabisa mwanama Stefan wakati ya nu ni namna hiyo wesa wa renge mbamaji wa renge mbarutuba hao wachiti ya hosidani wakati ya nu mbitri ya sabuzi ya wadulo shuanzani pira ngwendele yao Elan Club bonga unuo Rasta hauni kema nyanya Jaula wa Ela Hau Tanchenga Habu hauni Volcan Club Nambar kume wa Volcan Hau Tia Aye Mwis ekipi ya Volcan Oso wa hao kwa Uts Imakatianu Fujua banu wa Onda Oso wa Volcan Prangu hatu wa Kam wisi ze janibu zombili ni wanu wa shindo wa swili Harma ele gol le manyanya Sha bahati ya utiye ele gol Karsujua Enamna wa swili yo enamna watu ujua utiye Ompira ngu hatu harma ele gol Ompira urulishiwa nidifan Volcan Club ngonu Volcan Club ngonu hao chanchenga Hao nika manyanya Chenko Gardende biaurenge Mustakim
Le marché de volcan Moustakim. Bravo, wow. Le marché de volcan est nous. Et puis là, le volcan est bon à nous. Ronaldo joueur de l'équipe à El Ankle Bongo Bonzi. Le gardien de Baurem Maulata. Amadi Namna Monao, Babo joueur de El Ankle. Oui, de manière si rasta. Ça, l'une de les dingo là, El Ankle. Bongo Bonzi. Matwa Bibu, Warumizi, Nem, Zesaji. Zesaji, ha, para, et Matwa Bibu. Il y a un tapis. Avec mon nom, il y a des équipes et un club. Je suis Rasta. Avec mon nom, il y a Facebook FM. On pira, Hata Kohata. Il y a un stade à Bomera. Hata Kohata. Il y a une équipe à Volcan Club. Yamoroni nan équipe ya Elan Club ya Mitsuje ka mambiani ndoka inde championa hadara ja yamando inde journée ya sita inde journée ya sita abengengende leo usiku wa leo renge Volcan Club do reserve usiku wa leo ili haulahi ki Elan Club ya Mitsuje haruma ishwanza shabomera amadi namna mzijuao kezi machi zinguzo wiklo namna zivirao Zoiklo, avec des tables, des équipes. On a eu Kaya, on a joué avec un supporter en JID, on a chindé en Chida, il y a un championnat chandelé, avec un monnaie en Maha, on a dit c'est championnat chez nous. Zenchida Zaha, on a eu le même. On a eu le monnaie qui pour Zinji, Tsushinda, c'est Babu Finance. Kaya, un supporter, le coach, on a eu des équipes qui avancent. On a eu les équipes. Avec un gamin de nom de la Trobine, Kassoum de Hatawandu, Asibabu, le roi de coronavirus, avec un gamin de matchs en visio, Wiklo, avec un gamin de Watoukouf, Wahé Facebook FM, Nounou Chiwanzani, Cham Zebomera, Baina équipe à Volcan Club, Nane Elan Club, Yam Tsuje, Hata Kwahata. On pira, go hata ko hata. Venge, touche à faire d'équipe à Volcan. C'est Volcan Club. Aujourd'hui, on a eu la touche à Nokatiani. Venge, Garona, Mwanyasi. Rasta, Mono Amangu Shino. Mwanzoare Jeyo, Harmesh Wanze, Makatiani, Mwanyasi Rasta. Touche à Barkoumé Nabilo, Volcan, Wibeho. Haunika emanyanya aure mme nambari 10 hawe volcan aure mme gardien de but wa Elan Club ha wenge harma emidu ya haye gardien de but wa Elan haweha haunika nambandaru havere haunika halat afaida ya Elan Club Hala tu as fait des Elan Club. On fera. Nambar Ndar, ou Elan, ou de me. Ou tu n'es moyen. Moustakim Raja ou Parisa. Mania c'est Moustakim ou Elan Club, Raja ou Parisa. Tu chibé quoi? Kipi ya Volka, Cheko, Cheko wa uchomiduni, Cheko hatanchenga, Cheko hatanchenga ya saya, haunike manyanya, nambari 12 uhe Volka, haunika nambari 6 uhe Volkan Club, haurejeje zedifanyi, nambari 14 uhe Volkan genuo, edifanyi ya Volka, haurudisha, haurejeje ze manyanya, ekipi ya Volkan wa unuo, ili, pande sa tatu ekipi ya Elan Club, Il y a un taratibu, il y a un jarme de goli, la Elan Club, avec le Volcan Club, ou la sa touche, la faille d'équipe à Elan Club, touche, la faille d'Elan Club, touche, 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 touche,
Ingé ama inamna munao. Match namna endeleao au stade ya Bomera. Machama yomaili muguhisi ka zinu kipu ikao zokote za boli harma ensi hatu abenge elan club onuo rasta habre me habusisi mustakim kale wa elan club haru harma zinanta la orge a faide ekipi a volka manyas kale haru harma zinanta buho e garden de bi wa volka club molena opua e ve somani Hakikele juu angilo kali haruma Shiwanza aminge Martahawze suwa maaza hatu Namna muna ya mapicha Wangalizu hai Facebook FM Kele juu angilo kali Haruma Shiwanza shinu Tush Tush ya faida Ya Elan Club Tush Shibewa Alatu Kofra Hafaida ya Volka Uremuma inikiwa Edifanya Volka unikuwa nambar kume Wa Volka Nambar kume wa Volka unike manyanya Nambar kume nane Haureje ziza Nambar kume nantano wa Volka ngenuo Pirangondeliao nambar shiri nuhe volka ngenuo Pirangu hatuar Guhatuar Nambar kume haunika Nambar kume namilu he volka Hachanchenga Hawejezi manyanya Mutu Haure mme garden de biwa Elan kule ba uchozi fubani Mpira Nambari ndaru wa hela Haure mme kubora Hau kimia mustakim Edifai ya volka wa urenge Mpira mwendele yao Kale habu hao Najim wa Elan Club Najim Haunika Emanyanya Hau tunia Ndaru Nambari ndaru Zaido Ha kaja porivo. Haure mmm. Oh, difanya volta autoa. Autoa. Kamwe si difai. Wairenge. Autoa tene difanya volta. Difanya volta. Ngone sa ojis jome kao. Kangwa o shiwanza ni hao. Abenge e. Yekipia Elan Club. Notahe formation rajina ya ubira harma le golilila. Kaya difanya ya Volkan Club Wahimi semiri haondo Kaya mpira wa suili haruma Yelin Yedifanya ya Volkan Club Kwa tushinda Wavira e garden derby Habenge tush Afaida ya Volkan Tush Yerewa Halat Halat nambari shirini nambili wa Volkan Club Sogonzi Rema Nikwa nambari kume Haure mme Garde debi haurenge Harme mihon Haunika Nemanyanya Kale Volkan onuo Volka ngonuo Tunuwa Chenko Chenko kapten Nambari Fukare Chenko Hautunie mayanya Dani uhe Volka Haunika Chenko babo Chenko Haunika Dani hausisi Edifai ya Elan Club Autoa Halat Volka Hajiri Sahalat
Je suis allé à la maison. Elle est un club. Je suis un volcan club. Je suis un club. Je suis un peu plus de temps. On est un club. Hafaide kipia elan club ka wana chama wa volcan club mo tuwala zobonsi abenge wakati unu yarlindao e hakim ya juse zahe dakika mbili nizo e hakim ya zijuse makatiani dakika mbili nizo za jusiwa. Dakika mbili, mpira unaendelea. Mpira wa hatari. Mpira lawa 22. 22.
faida ya Volcan Club. La faida équipe ya Volcan Club. Baina équipe ya Volcan Club nane Elan Club ya Mitsuje avenge wakati unu wenda warma ovumzi wa hao hata kwa hata baina hezichani buzombili makatiano avenge wangalizi wa Facebook FM mpira wa hata kwa hata langunda unu shwanzani sha bomera avenge mpira ngo hata kwa hata avenge ngarjo na arma fos arma dakika 15 ili rejeane arma e mapicha he Facebook FM avenge makatianu le baki la mando le sel kaza kif arjo na udunge le baki la ville arma dakika 15 za vumzi zoko urengwa ili haureje arma shwanza avenge ngarjo zie mapicha banu wangalizi wa Facebook FM Garjona na harma wakati mshashi yabo makatiano avenge wangalizi garjo subutirma biene harma ishwanza shabomera baina ekipu ya Volcan nane Elan Club ompira harma le bakia lamando hata kwa hata avenge wa matafiki la bila ana linde zi dakika 15 za uvumzi ili rudi rejea ni harma ema pitch